Napenda kuwasalimia sana ndugu wapenzi wa Asove. Mimi naitwa Mwenezero Amina. Nga moto zenye tunakutanaga kwa hii ya kusaga sombe. Moto kama unaenda, moto ikienda inakuwa ni usumbufu kabisa juu ile zinakuwa zinarudia nyuma. Mtu anataka kuletea nguo, akwambia hivi, "Ah, ni kama modele tu simple." Alafu sasa yeye anakuletea na wewe unakuwa kuna shida ile hela. Akija sasa kama hujamalizia hapo yeye ataelewa. Ndo changamoto hapo. Sasa ndo utakula kichambo, akuchambe, akuvurugi. Kwa siku naweza nikatuangia hata watu watano sita. Juu wengi unajua papo kwetu Buyezi pako ma restaurant. Yaani bei ya mwanzo ni franga 500. Nimejipangia kazi zangu. Nimeona kama niko na show na kutonga sombe ya chukua hata dakika. Yes, wapenzi wa Soft TV popote mlipo na wasalimu sana na nawapenda sana. Ni mtangazaji wenu Nancy Amanda na leo hii niliweza kumtembelea mwana mama ambaye anajishughulisha na kazi tofauti. Kazi zake mtaenda kuziona lakini kabla ya kuanza interview yetu ningependa nimsalimie pia asalimie wapenzi wa Soft TV. Napenda kuwasalimia sana ndugu wapenzi wa Asove. Mimi naitwa Mwenezero Amina. Ya kwenye interview yetu ya leo tuko na Mwenezero Amina ambaye ni mama wa mtoto mmoja kama alivyozungumza kipindi ambayo tulikuwa tujaanza interview. Anajishughulisha na kazi tofauti za mikono. Anajishughulisha na kazi ya kusaga sombe pia kushona. Ni hizo kama sijakosea? Ni hizo au jakosea kabisa. Okay. Tungetaka sana sana watazamaji na mimi tujue ni changamoto gani ambayo unapenda kukutana nayo kwenye kazi zako za kila siku. Hasa hii ya kusaga sombe kwa sababu sio kitu ambacho tumekizoea nchini kwetu Burundi. Changamoto zenye tunakutanaga kwa hii ya kusaga sombe. Moto kama unaenda, moto ikienda inakuwa ni usumbufu kabisa juu ile zinakuwa zinarudia nyuma. Na kitu kingine unaweza kukuta mteja amekuja hii mashine iko na moteri ile moteri haipendagi maji kisha unakutana mteja amekuja analeta sombe ziko imu maji hiyo inakuwa nchinga mtu ingine yenye tunapataga kinyume na hapo hamna ingine. Ni nini ambacho kilikusukumaga mpaka ununue mashine ya kusaga sombe? Hiyo wazo lilikukujiaga aje kwa sababu ni vitu ambavyo tuvizoi. Hapa ni kitu hayo mawazo niliyapataga juu hapa kwetu nilionaga watu wakitaka kula sombe hawezi kutwanga wako busy mtu anaweza kuwa na kazi nyingi alafu iko na hamu ya sombe anashinda kuyemea juu kuna kuchambua kuna kutwanga wanachukua vijana wanawatwangia sasa wale wa vijana wanasumbua watu ndio tukaona kumbe tufanye gisi ya kutengeneza mashine ya sombe juu kuna nafasi ni kwa gani shaga iona na sisi tuilete hapa karibu watu waache kusumbuka na wale watoto wa kutonga twanga waache kuringa walikuwa wanahangaisha sana watu. Unasema kama ni kwa sababu ulionaga sehemu na kwa sababu watu wa kutwanga sombe. Uoni labda ambao walikuwa wanaishi kwa sababu ya kutwangia watu sombe labda na wenyewe walikuwa wanakosa kazi. Walikuwa wanafanya kazi. Wanafanya kazi zingine. Walikuwa wanaringa juu wanakuwa wako busy na kazi zingine. Sasa mtu akamwambia njoo nitwangie sombe. Mpaka amalize kwanza kazi zake zenye iko nazo. Unakuta anakuwa na yeye anatambikiza. Kumbe tunagawana sasa si wote. Yeye ana riski yake ile ya kufua pale wanakuwa wanafua. Haachi kumfulia mteja wake kumsumbua mteja aje amdai nguo yeye iko huko anatwanga sombe. Unaona? Alafu na labda anaweza kumringia Aisha mkubalia mtu anataka kuja kumtwangia. Mtu anamsubiri. Tukaona kumbe tupakiwa mashine ule atabakia nafua na mimi hapa natonga sombe. Tumezoea mara nyingi Burundi wanakoga na tabia ya kukopi kitu ambacho wanaona mwenzake anafanya kinamuingizia pesa wanakikopi na wenyewe wanakifanya lakini tukitizama hiki kitu cha kusaga sombe bora hawaja kikopi. Labda si, kama ni wao sijui labda sijui wanafikiria au watakopi baadaye lakini kwa hivi bado hawajakopi kabisa na mimi na sisi ndo tunaprofite hivi pengine hapajakuwa. Na kusaga sombe labda mtu akileta sombe unamsagia kwa pesa ngapi? Yaani bei ya mwanzo ni franga 500. Kwa siku unaweza kusagia watu wangapi? Kwa siku unaweza kutuangia hata watu watano sita.
Juu wengi unajua papu kwetu Buyenzi pako marestora. Pakija watu watano au watatu wameleta kando ka hivi. Kameja. Nakuwa na mimi mtuangia kwa 1000 nakuwa nimeingiza 5000 kama ni watu watano. Na unajua watazamaji wana shauku sana kujua ni kazi ipi nyingine ambayo unaifanya ya mikono. Lakini tukimalizana na hapa ndio tutaenda huko. Kwa hiyo subirieni msiwe na wasiwasi. Tuna muda wa kutosha, tutazungumza vya kutosha na kila kitu tutawaodesha. Kwa hiyo baki nasi, baki mnatufuatilia interview yetu mwanzo mpaka mwisho ili muweze kujionea mwana mama ambaye ni mchapakazi na mpambanaji. Lakini ningependa kuuliza so tatizo kufanya kazi mbili kwa muda mmoja. Nimejipangia kazi zangu. Nimeona kama niko na show na kutwanga sombe yachukua hata dakika. Kama hivi hapa hizi sombe nikiziweka tu ama ni mara ni viungu viwili na kwa nimemaliza narudia kushona. Lakini tuliona unaokosha kwanza una kwa watu wanaletaga unawafanyia usafi au ni wa moja bei ni tofauti uliyemkoshea na uliyemtwangia tu bei tofauti. Mtu akitaka nimkoshea ataongezea hela. Anakuwa anaongezea juu anakuwa amenipa kazi tena nyingine. Kawaida anakujaga isha zikosha kwake akileta hapa mimi natwanga tu lakini akisema utanitwangia tunaongea tena. Okay. Ningependa kina mama wachukue mfano sana sana wa kina mama ambao wapendi kufanya kazi wangechukua mfano labda hata kwako hata kwa kwenye interview zingine tuliwahi kufanya na kina mama wengine kuhusu kufanya kazi na kutafuta maisha. Tumezoea wanawake wengi wanakaa nyumbani wakitegemea wanaume tu ndo watatafuta na walete. Ni nini kilikusukuma mpaka usikie ufanye tu kazi wakati tunazoea wanawake kufanya kazi sio kipaumbele? Kitu kilinisukuma nilitaka niwe napata hela yangu mwenyewe. Jua hela ya kutegemea kwa mwanaume inasumbua. Yaani atakwambia subiri. Subiri, wewe shida zako zinasimama, subiri. Yaani unasubiri mpaka unataka kugombana naye. Nikaona kumbe tu mtu hela ni ya kwake mwenyewe. Ni muda mzuri sasa wa kuweza kuona kazi yake nyingine anayoifanya ni ipi. Najua mnatamani sana kujua ni kitu kipi ambacho anakifanya nyuma ya kufanya hii kazi ya kusaga sombe. Kwa baki nasi ili tuweze kuona ni kazi ipi nyingine ambayo anaifanya tofauti na hii ya kusaga sombe. Kama tulivyowaambia, hii pia ni kazi yake nyingine anayoifanya akiambatanisha na hiyo kazi ya kusaga sombe. Alituambia changamoto ambazo anapenda kukutana nazo kwenye kutwanga sombe. Kwa hiyo ni muda mwafaka ili aweze kutuambia pia ni changamoto gani ambazo anakutana nazo kwa hii kazi ya kushona. Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo ukiwa kwenye kazi yako ya kushona nguo? Kazi ya kushona tunaipataga ile saa umemcheleweshea mtu nguo. Mtu anataka kuletea nguo akwambia hivi, ni kama model tu simple. Alafu sasa yeye anakuletea na wewe unakuwa kuna shida ile hela. Unakubali. Sasa unakutana ni kama model kenye kako complique. Sasa yeye akija umempa muda, labda unaweza kumwambia njoo kesho. Au njoo baada ya siku mbili. Si unakuwa umekutania na ngozi nyingine. Au sasa kale kango kake kanakuwa mpaka kaweke vile alikuonesha. Inachukua muda. Mteja akija sasa kama hujamalizia hapo yeye ataelewa ndo changamoto hapo. Sasa ndo utakula kichambo. Akuchambe, akuvuruge, yani hiyo ndo changamoto ya kushona. Uko na ndoto labda siku moja kufungua kiwanja sehemu ili ufanye kazi zako za kushona na kusaga sombe labda tofauti na nyumbani? Hizo ndoto niko nazo juu. Nataka nikuwe nashona nguo za kuuzisha. Yaani nashona za hapo, sio sitakuwa na ngoja tena zile za wateja. Na ngoja nashona na nguo zangu mimi naenda kuuzisha ma modeli na design. Una crema design yako? Na design ma modeli kisha naenda kuuzishia watu. Kiufupi hapa tuko na designer kabisa tumekaa naye mtu ambaye anaweza ka crema modeli yake ni hatujawahi kuona na ika exist. Hiyo naiweza kabisa. Naiweza. Okay. Kitu kingine ambacho ningependa kujua labda mfano kuna mtu anaweza kusema huyu ni mwanamke ambaye anajituma
anapambana sana. Mimi naweza nikajitolea labda nimchangie sehemu ya kufanyia kazi ili afanye hizo kazi zake, ndoto zake zitimie. Ni pesa ya kiasi gani labda unaona inaweza ukasema ti hii pesa nikiwa nayo naweza nikafanya vitu vikubwa sana? Hivi mimi ningepata kama vile milioni moja na nusu. Njuu nipate vitamba na nitoe avansi ya nyumba. Okay. Milioni moja, wapenzi wa Soft TV, wa mama ambao tunawakubali sana, wa mama wa hapo Sweden, bila kumsahau Darishka, dama mima nana, bila kumsahau da Jane Manduma, mnamsikia mwana mama ambaye anasema kwamba yeye milioni tu moja na nusu ili aweze kununua vitambaa, aweze kupana na avansi ya kiwanja, anaona kwamba anaweza kufanya vitu vikubwa sana ambavyo kesho vitakuwa ni vitu ambavyo viko na matunda mazuri zaidi. Ni mwanafunzi wa Sove, amejifunzia kushona mwa Sove, na saa hizi ya kazi ambayo amejifunza mwa Sove inamweka, kwa sababu anakuambia anaiambatanisha na kazi yake ya kusaga sombe, kwa anakuwa anashona, akipata mteja wa sombe, anasimama dakika ndogo, anasaga sombe zake na maisha yanaendelea. Kwanza mimi ningependa nikupe hongera sana. Asante na shukuru sana. Kwa sababu wanawake ambao wanajituma, saa hizi wanambao wanawatafutaji kabisa, hawapo wengi. Ya hapo wengi, kwa sababu tunazoea wanawake wengi wanapenda kukaa na kutafutiwa, lakini tukikutana na mwanamke mtafutaji ni kitu kizuri zaidi. Kwa kweli hongera kwako, najua hata watazamaji, hata kina mama ambao watafuatilia interview watafurahishwa na hiki kitu, na niko sure kwamba mafans wetu, watu ambao wanafuatilia Soven, watu ambao wanajiweza, hawawezi kushindwa labda kufanya chochote ili kesho ndoto zako na wewe zitimie. Na kitu kingine ningependa ni kama kumalizia, ningependa kujua kwenye Asov labda huwa unaenda tena kutembea au ndo ulivopata hicho hiyo karatasi yako ya kumaliza ndo mko umeagana? Amna, kwa Asov tunaenda pale ni nyumbani. Naenda, kuna muda mwingine naependa tu niende pale, naenda kushona nguo zangu pale. Naendaga kabisa, sijapaacha. Kwa nakushukuru sana kwa muda wako, asante sana. Na mimi nashukuru kwa kuja kunitembelea. Karibuni tena. Mimi niko hapa kwa ajili yenu. Asante. Kwa tunawashukuru sana, tunamshukuru Darishka Nziko, Dama Mima Nana, potre wetu visionnaire Papa Pierre Manduma, watazamaji wote wa Sof, watangazaji wa Sof Burundi, Tanzania, Congo na dunia nzima, wamama walin shopping hapo Sweden, tunawapenda sana na tunawasalimia sana. Hapa ni mwisho wa interview yetu. Mlikuwa na mtangazaji wenu nasi Amanda. Msisahau kufanya subscribe, kulike, kushare pia na kucomment. Hususani tunatamani sana mwe mna comment, zile comment ambazo zinatuonesha ni nini hamkupenda ili tuweze kubadilisha. Tunawapenda sana. Kocha, bye.